Hizi ni direct chakula cha kutoka Albania. Unahitaji unga nusu kilo, unahitaji chumvi kijiko kidogo kimoja, unahitaji mafuta kijiko kikubwa kimoja, unahitaji vinegar, apple vinegar, sorry, kijiko kimoja kikubwa. Pia unahitaji maji, unaweza ikawa tu glass moja, tegemea na ukandaji wa huo unga. Ukanda unga kawaida kama vile unavyokanda unga wa chapati, lakini hakikisha unavyokanda unga utumie nguvu kama vile ya unga wa chapati, usiukande juu juu, kwa utumie nguvu haswa, ili usije ukakusumbua baadaye wakati wa kusukuma. Kwa kisha na ukanda, maana ukikanda vizuri utaona hata kwenye mkono haubaki haushikilii mkononi. So baada ya kukanda ule unga wako, utaukata kwa vipande mapande mapande 8 mpaka 10 madogo madogo. Alafu ukisha kata mapande, utachukua kipande kimoja utakisukuma. Ukisukuma wakati umepaka flampeni yako mafuta siagi, unasukuma inakuwa nyembamba, then unachukua spinach yako uliochanganya na mayai na cheese, lakini umeisaga kwenye mashine. Mimi nilisaga nikaitunza kwenye fridge, freezer, ndio maana huwa nachukua tu na ku na kui na kui yeyusha na kuweka kwenye nani, kwenye ile chapati. Kwa hiyo utasaga vizuri, then utachukua kiasi utapaka kwenye ile, utaweka juu ya ile nani, ya ile chapati yako ya mwanzo. Hapo utakuwa bado hujaweka jikoni, hujaweka jikoni kwenye moto, then utapaka vizuri. Alafu utachukua chapati nyingine kwenye nani, unga mwingine utasukuma, alafu utaweka juu yake, then utayayusha siagi, utapaka kawaida, utapaka kwa juu kama vile ulivyopaka kwenye frampeni, then utabandika jikoni kwa moto wa kawaida, usio moto mkali, utakuwa moto mdogo, then utageuza. Ukishageuza itaonekana hivi hapa, itakuwa imeiva upande ikiwa brown. Tena utageuza upande mwingine, hakikisha utapika kwa moto mdogo, then ukisha kuwa umegeuza, utaangalia upande mwingine ishakuwa imeiva, then utaopoa. Unaweza pia kufanya hivyo kwenye oven kama hivi hapa kawaida, kama vilivyo, lakini hakikisha una press yamo kwenye kona ili isifunguke, otherwise nani yoko ndani itatoka. Ukiweka kwenye oven pia itakuwa itaonekana hivi na huwa ni laini. Wakati huo tuliweka vinegar ili unga uwe mgumu kidogo, lakini kisha kuwa imepoa na kuwa mlaini. Kwa hiyo utaandaa mtindi, unaweza kula na mtindi, na huwa kinaliwa kikiwa cha moto. So enjoy.